Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome guys to another amka tuko kwa show. Another episode. Wea leo tuko na mgeni mzee T, mzee si burale. Jamani ameangalia kweli kweli, ameangalia kifudi fudi. Jangalia. Nataka leo tujue outfit yako ina cost ngapi, tujue kama unaweza kidnapiwa ama wewe ni wale tu wabita tu. So kwanza ambia wase mambo. Habari zenu? Yes. Hata kutoa simu sikulizi simu zangavi. Galia napigiwa sikupenda kwa angalia. Okay. Ni mazi watu, ni pesa. Wacha tuanze na viatu. Kiatu yako ina cost pesa ngapi? How much is your wewe mwenye angalia kiatu ni? No, mimi wewe ndio. Kiatu ni Air Force. Ujue Nike. Hii ni Nike kama ni Mike. Nike, angalia hapa, angalia tu nyuma imeandikwa ni Nike. Imeandikwa Mike. Nike bro, 2500. Hii ni 2500 kiatu. Kiatu ni 2500. Hai, socks. Hii socks ni chochoani. Good, hapo sasa umekuwa. Mimi nakwambia realistic. Tupige hesabu. Kiatu ni 2500, socks ni 50. 50? Twende kwa Toja. Toja. Hiyo jeans. Hii jeans ni 1200. Serious. Haki. Angalia, ni stretcher. Haki ya mu ni stretcher. Hakuna kudanganya. Ni stretcher. Sikudanganyi. Ni stretcher. Jeans 1500. 1200. Sikudanganyi. Fantastic. Plus 25 ongeza. Plus tutaongeza baadaye. Twende. Ngoja hii ni haya. Angalia hija huni logo gani? Ngoja nikuonyeshe logo. Paka logo my friend. Hai ujamaa chezi. Nimekatwa. Ala logo. Lakini angalia hii ni ini. Ili Simba. Ini Simba. Na hii ni lazike ni leta ya. Wow. Pesa ngapi? Na 500. Guys, ujama. Nuna kama nadanganya. That nilela ujue. Nilela ujue. Sikita kuchezea. That 500. Wapi? Isili? Isi amal. Isili amal? Amal. Wow. Tisho nisikudanganye. Tisho. Ya tano. Too close. Tufunge kipindi bana. Tisha hii. Tano. Aki. Pesa utasema. Hii tisho ni sombili. Haki ya muzi sombili. Kwa hivyo sana ini merudia marangapi. Hii kwa hivyo kikombana ni 30 zinamuagwa. Amal, mpia kwa duka. Mpia. Mpia tano. Hii meka miasaba. You must be joking. Miasaba. Haa, tuende kwa vest. Ama hata una vest. Sivang, sina vest. Na hiyo, ngala hii. Oh, boxani pesa. Boxani pesa ngapi. Ngoja tu, ni ya carton ujue. Hii ni carton. Ni carton. Hii ni carton. Hii ni material carton. Ni pesa ngapi? Hii ni ikitenge. Moja ni 150. Moja ni umisi ya situ wavanga. Usikia si tuvangi. Ni ile umezoa ile 80 babu sijui ni 150. Usikia tuvangi 150 wapi? Sili kwa hoka, si ndio siku kwa duka. Hoka nje nimenoka barabara. Na si 150 basi. 150. 50 babu kitu kwa 50. Nile kitenge. Wana uza hii kitu. Ni specific. So wewe sasa una pesa ngapi ukiwa umesimama hivi? 2500. Piga hesabu. Acha nikupigie hesabu. Hakuna haja tutishiane kwa hii maisha mdogo. Na hapo hujadanganya. Unajua watu wanajua hizi nguo. Wanajua kila mtu atafute. Viatu Air Force. Piga hesabu. Nimekwambia 2500. 2500 viatu. Aha. Socks 50 bob. Socks plus socks 50 bob. Tuja 1200. Tupige hesabu pamoja. Tuja 1200 plus t-shirt 500. Jacket tumesema ni 3000. 3500. Hey, that 500. Kunyolewa? Mnyolewa pesa ngapi? Hii inanyolewa na so. So. Mungu mmoja ni. Hai sawa, ongeza so. So. Boxer ile ndani. Boxer ndani umesema 150. Ngoja nimehesabu vibaya plus 150. Plus 150. Acha kuweka 450, 150. Unaweka 4000. Kwani boxer ni 1400? Kwani kuna tiles? Ni hivyo. Hakuna kitu kingine cha kujiongeza kitu. Una kitu kingine? Ni ngapi? Umevaa 1800? Ni usani. Huyu jamaa mkipenda kwa barabara msimuache. Jamaa amevaa 1800 kwa hivi venye amevaa. Ni Mungu tu ame. Pesa ya mashaallah. Wale mashaallah wale. 1800 umevaa? Hiyo ni poa. That's all guys. This guy is very rich. Amevaa. Acha nikwambie kitu. Amevaa 1800. Uzuri yangu ni hii. Na nuanga after. Mungu akibariki mtu. Eid after Eid. Eid hapana, si after Eid. Mungu akupatia ama furana kitwanga mathao mbili mathao tatu akitumanga ka kitu tu. Ka kitu tu. Unaenda unachangamka. Unachangamka ni hivyo. Lakini mtell you the best investment is to invest in yourself. Yes, thank you very much. Watu wamesikia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.